Wanasema mwenye nguvu mpishe. Hapa wanamanaji waliwazidi nguvu maafisa wa polisi waliokuwa wamekita kambi nje ya majengo ya bunge kuwazuia kuingia mle ndani. Uhalisia wa msemo kuwa mkono usioweza kuukata ubusu ukajitokeza wazi hapa. Game shot, imeisha. Ajaya, naumia wabunge. Polisi walilazimika kusalimu amri na waandamanaji wakapata fursa kuvamia bunge. Ndani walivamia na kufakamia chakula kwenye mkahawa wa bunge kabla ya kuendelea na shughuli za siku. Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go. Wakati huo wote, wabunge wakao mguni ponye kujinusuru kwenye jengo jipya la Bunge Tower. Kwa zaidi ya robo saa walikuwa ndani ya bunge kabla ya kufurushwa nje. Lakini mle ndani waliacha msururu wa uharibifu. Vioo vikivunjwa na hata maeneo mengine ndani kuteketezwa. Maandamano hayo yamechukua mkondo tofauti. Kufikia sasa si shinikizo za kufutilia mbali kwa mswada wa fedha wa mwaka 2024, bali yamegeuka vuguvugu la kutaka mabadiliko kwenye uongozi.